Yeah, mtazamaji, nakutajia the best Luo hanglam musicians, artists. Nakutajia wale wasanii wakali sana wajaluo ambao wanaimba nyimbo nzuri kabisa mtu wangu. Yaani wakimba yeye wimbo mtu wangu, hata kama wewe ni mzungu ama wewe ni Germany ama wewe ni Ethiopia, mtu wangu lazima utakaa chini utasikiliza hizo ngoma mtu wangu. Nakutajia wasanii wangapi? Watano Kenya ambao wanajulikana sana na ngoma zao ziko juu sana. Number 1, Prince Inda. Prince Inda ni baadhi ya wale wasanii ambao kwa wanajulikana sana na ngoma zao zinajulikana sana Kenya mzima. Hata kama wewe ni Mluya, wewe ni Mkamba, lazima usikie Prince Inda. Number 2 ni Emma Jalamo. Emma Jalamo ni msanii ambao kwa juu sana, alikuwa anavuma zaidi na Prince Inda akamovertake. Kwa hivyo Emma Jalamo number 2 kwa wale wasanii ambao wanafanya vizuri sana Kenya, wasanii wa Jaluo. Number 3 ni Odongo Swag. Ngoma zake ziko sawa kabisa afika ngani, ngoma za Odongo Swag ziko juu sana mtu wangu. Yani ni baadhi ya wasanii ambao kweli wanafanya vizuri sana katika industry ya muziki, wasanii wa Jaluo Ohangla. Number 4 ni Musa Jakadala ako juu sana mtu wangu. Musa Jakadala ako sawa kabisa afika ngani. Wale wasanii ambao kweli wakipiga event lazima ijae, wakipiga event lazima iwe safi kabisa afika. Number 5 ni Elvis Kadori ako sawa kabisa mtu wangu. Huyo ndio number 5. Elvis Kadori ako sawa mtu wangu, ni msanii ambaye kule pia anajulikana sana katika industry ya muziki mtu wangu. Bila shaka hii ni Soko Imaya. Soko Imaya mtu wangu, inakufanikisha vipi? Unaweka biashara zako katika hii app mtu wangu, inakuwa ni moto kabisa rafiki yangu. Ukitaka kuuza bidhaa yako, unataka kuuza kitanda, unataka kuuza mattress, unataka kuuza chochote, utensils, everything electronics mtu wangu, wewe ni mwanabiashara, unataka kuuza viatu, nguo, basi Soko Imaya inakupatia nafasi mtu wangu. Unaingia tu hapo, una register, una create account, alafu kisha baadaye unauza vitu zako online. Inakuwa ni moto kabisa rafiki yangu. Bila shaka wananiita bam kubwa.